NTV. Saa 6 adhuhuri Afrika Mashariki, natumai buheri wa afya. Jumanne yako inakuendeaje? Yangu shwari kabisa. Karibu kwenye taarifa zetu za NTV Sasa, siku ambayo macho yetu yako katika pembe mbalimbali kufuatilia kinachoendelea. Tutakuwa tunakupeleka kule Nakuru kufuatilia mazishi ya Daktari James Gakara ambaye alifariki siku 3 zilizopita na wanawe wawili. Mwanahabari wetu Ruth Sarmui atakuwa anafuatilia mazishi yale na tutakuwa tujiunga naye muda si mrefu katika njia moja kwa moja. Mbali na hapo, hapa Nairobi, kamati ya bunge kuhusu fedha inakutana na mamlaka ya kudhibiti bei za bidhaa za kawi EPRA katika bunge, na tutakuwa tunafuatilia hayo. Kumbuka kuna mswada umewasilishwa bungeni kuona kama wataweza kudhibiti na kupunguza yale makali ambayo yalionekana kwenye bei za petroli wiki jana kutangazwa na EPRA. Vile vile mtazamaji, ikiwa siku ya Jumanne ni siku ya teknolojia na ufundi, na studioni kama unavyoona kwenye kiombo chako, Roda Ireri ni mwenyekiti wa muungano wa wanawake wa ufundi nchini Kenya. Tayari ashafika studioni, atakuwa anazungumza mengi kabisa. Lakini mbali na huyo, vile vile tutakuwa tunaingia kule nje. Mwanahabari wetu Frida Mwaka pia atakuwa anazungumza na wanawake wanaofanya kazi za uhunzi. Na mtazamaji, tutakuwa nakujuza baadaye swali letu mtandaoni kuhusiana na mada ya leo. Lakini kwanza kabisa, wacha turudi Nakuru tujiunge na mwanahabari wetu Ruth Sarmui atueleze kinachoendelea kwenye mazishi ya daktari mwenda zake James Gakara. Ruth. Ibada ya mazishi ya James Gakara na watoto wake wawili, Dylan Gakara mwenye miaka 5 na Hailey Gakara mwenye miaka 3 imeng'oa nanga dakika chache zilizopita baada ya mili ya watatu hao kufika hapa kutoka chumba cha maiti cha PNN mjini Nakuru. Watatu hao, Daktari Gakara aliaga dunia tarehe 22 mwezi huu alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Nakuru, wakati alipopatikana katika hali mahututi nyumbani kwake katika nyumba za Milimani apartments mjini Nakuru, tarehe 18, ambapo watoto wake wawili walipatikana wakiwa wameaga dunia. Kumbuka sampuli za miili ya watatu hao zilichukuliwa kubaini kiini cha kifo, lakini ripoti iliyotolewa na pathologist wa serikali ilieleza kuwa hawajaweza kubaini haswa kiini cha kifo cha watatu hao, lakini kulikuwa na alama za sindano katika miili za watatu hao. Vile vile hapo jana katika ibada ya wafu iliyofanyika katika kanisa la Kikatoliki cha Holy Trinity, kanisa la Katoliki la Holy Trinity mjini Nakuru, baadhi ya madaktari na viongozi wa madaktari waliwasili hapo na waliweza kuzungumzia masuala ya msongamano wa mawazo kati ya madaktari, na waliweza kuomba Wakenya na jamii kwa umma waweze kuunga mkono kutokana na mambo mengi ambayo wanakumbana nayo katika kazi zao za kila siku. Kwa hivyo hii leo mamia ya watu wamewasili hapa kuliwaza familia ya mwenda zake. Kumbuka watatu hao watazikwa nyumbani kwao katika eneo hili la Mbaruk, na baadhi ya wale ambao wameweza kufika ni madaktari, wanafunzi wenza wa Dylan na Hailey kutoka shule ya Greensteads. Vile vile kuna viongozi kutoka idara ya afya na wengi zaidi kutoka ambao wameweza kufika hapa kuliwaza na familia hii. Kwa hivyo tutazidi kuita kambi katika eneo hili na tutazidi kukujuza yale yatakayojiri. Kwako Lofty. Na asante sana Ruth Sarmui, tutakuwa naendelea kutujuza mengi zaidi kwenye mifumuko ya taarifa zetu mchana kuu. Tuendelea kwa nasi mtazamaji upate mengi kuhusiana na mazishi hayo. Moja kwa moja turudi hapa Nairobi na kupeleka bungeni mtazamaji, ambapo mwenyekiti Gladys Wanga anayeongoza kamati ya bunge kuhusu fedha kuchambua na kuzamazama kuangalia kulikoni, kwa nini mwananchi aumie na bei za mafuta. EPRA iko mbele ya kamati ya bunge, tuvuke kule tusikize. As to whether it will be cheaper, I think this is a question also that in the market we need to look at. You have refineries that are of scale, and we need to look at the economies of scale. As we look at investing in a refinery, the cost-benefit analysis of investing in a refinery, how much it would cost, and also would it be competitive with other refineries in the Middle East, also in India, and this is a conversation that is also needs to be had within the context also of the deposits that we do have in South Lokicha Basin. The question from Honorable Odipo, in terms of taxation being high, I just want to make one comment. As you've correctly put it, Mheshimiwa, tax is really a purview of
from a policy standpoint of the National Treasury and ultimately of Parliament. But in terms of the taxes on petroleum products, I just want to highlight one thing, that the taxes have a compounding effect. You've correctly put it that the taxes are almost at par with the landed cost. But when the landed cost increase, the taxation also increases. It does have a compounding effect. So when you are in a low oil price environment, your taxes also are low. And this is what you saw last year, particularly between February, March, to the back end of the year when the prices started climbing again. But as the commodity, the base increases, then also the taxes increase commensurately. For kerosene, I know there's also a similar question that has been asked on kerosene, on anti-adulteration. I think, Dr. you've raised the same question on kerosene, and I think maybe I can deal with it. The 18 shillings on anti-adulteration is a tax that was introduced and passed by this House, which was to bring kerosene at par with diesel. We did have a lot of challenges, particularly as the regulator, in adulteration, and that's why it's called an anti-adulteration levy. There was an economic incentive of mixing kerosene with diesel and also mixing kerosene with super, and this caused a lot of challenges and problems in our economy. When this tax was introduced, one, it increased the revenue collection for the government, one. Two, it also reduced the challenge of adulteration. And if you can look at the numbers which I just stated in terms of our month-by-month consumption of kerosene, what we noted, and this is what we picked up in the region from Tanzania, is a lot of the kerosene that was being imported into the country was not being used by the common mwananchi. It was actually being used for this illegal malpractice. So what happened when the tax was increased, you saw your numbers of consumption of diesel and super petrol increase, and you saw your numbers of consumption of kerosene decrease. That is the background on this anti-adulteration levy. Chair, there was a question from Honorable Omulele in terms of demurrage. We should be able to provide these numbers on demurrage. We do have them. I just want to highlight the reason for demurrage. We do have the KOT, which is the Kipevu Oil Terminal, which have been having constraints over the years, I would say over the past 20 years. But there has been intervention by the government. There is a second jetty, KOT2, which from indications from KPA, who are the agency that is implementing. Mtazamaji, ilivyokujuzeni ni kamati ya bunge hiyo ikiwa inahoji ile mamlaka ya kudhibiti bei za mafuta petrol na bidhaa nyinginezo EPRA. Vile vile najulishwa kwamba vile vile kampuni ya usambazaji mafuta KPC pia itakuwa inafika mbele ya kamati ya bunge siku ya leo kuweza kuhojiwa kuhusiana na bei za mafuta kupanda, petrol kwa mfano kutoka shilingi 127 kwa lita hadi 134. Ajabu. Wengi kumekuwa na mdahalo kwamba wabunge wamekumbuka viatu wakati tayari Mkenya amedungwa na miba, lakini tutaona iwapo wataweza kudhibiti hilo. Na mtazamaji, kama tulivyokujuzeni, leo ikiwa ni siku ya Jumanne, tunazama na kuangalia zaidi swala la teknolojia, ufundi na mawasiliano kwa ujumla, na hii leo tunawapatia nafasi jukwaa akina mama, tuone namna gani wanajitosa vipi katika shughuli ambazo wengi hudhani za wanaume, lakini kumbe wamo humo ndani. Swali mitandaoni tunakuuliza mtazamaji wetu ni kwamba, je, unahisi kwamba ni kipi kinafaa kufanywa ili wanawake waongezewe na kupanuliwa nafasi zao katika ufundi na teknolojia? Je, ni kipi kifanywe ili nafasi za wanawake katika ufundi na teknolojia zipanuliwe? Studioni nitakuwa na wageni siku ya leo. Roda Irere ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa wanawake ufundi nchini Kenya, ukipenda WTFAK. Vile vile tunatarajia kujiunga na Daniel Kalia ambaye huyu ni mwekezaji na mwana uchumi. Watakuwa nafika hapa kutujuza mengi, ama atakuwa nafika hapa kujiunga na Roda kuangalia ni kitu gani kifanywe kiteknolojia ili wanawake pia wainuke na kuonekana kuwa wanafanya vitu kama wanaume. Ili kupata misingi ya mdahalo wetu siku ya leo, napozungumza nasi @Matambo @NTV Kenya ukitumia alama reli ya NTV Sasa. Hebu tupate taarifa hii kuhusu wanawake wakakamavu katika ulingo huu, alafu tuingie kwenye mdahalo. Na Mary Wangoi akikarabati lori hili kama ilivyo kawaida yake. Wangoi na wenzake wanakagua kubaini iwapo gari lina kasoro yoyote ya kiufundi. Baada ya kubaini hali ni shwari, Wangoi huchuja oili na kubadilisha kichujio cha mafuta. Alijitosa katika kazi hii pasi na hiari, wakati huo akihudumu katika hoteli iliyokuwa mkabala na karakana ya magari.
Kanunua apron, nikaambia naweza taka kufanya hiyo kazi, wakaniambia ni sawa, atanifunza. Wangoi amekiuka na hata kuzidisha matarajio ya wateja wanaowasili katika gereji hii, kwa kuwa wengi waliokuwa na shaka kuhusu uwezo wake mwanzoni sasa wameanza kuthamini utendaji wake. Kuileta gari yangu nikapata mwanamke ndio anashughulikia gari yangu. Kidogo nikafikiria karibu nirudi. Nikikuja hapa nimpate juu naridhishwa na kazi yake. Huwa nauliza kama ako yeye ndio natulia. Wangoi anakiri awali wazazi wake hawakupendelea sana kumwona katika ufundi huu, mathalan mtoto wa kike, na wangemsukuma sana atafute ajira nyingine, lakini kipendacho moyo ni nyama. Lakini mimi niliwaambia hiyo ndio kazi ninapenda na ninaitamani sana. Ilifikia mahali hata wao wakakubali, wacha mtoto wetu aendelee hivyo. Kazi hii ya kurekebisha magari, haswa malori, sio rahisi kwa mtu yote yule, wakiwemo wanawake. Hii ni kutokana na nguvu nyingi inahitajika katika kazi hii, lakini kwa Wangoi uzoefu wake umerahisisha kazi yake maradufu. Ukiwa mwanamke unafanya kazi ya wanaume, inakuwa na changamoto mingi sana. Unaweza pata kufanya kazi hiyo ni ngumu kwako. Unapata unainua chuma ama kitu kizito kwako, lakini unataka kufanya kama wao, so lazima unavumilia kuchukua kama wao. Pia unafanya kazi hadi wakati wa usiku, na unajua pia wewe unafaa kuwa unaenda nyumbani mapema ukiwa kama mama. Wangoi anasema kina dada hudhaminiwa hawafai kuingia katika fani hii ya ufundi magari, ni mwiko tu wa kinadharia na kamwe si kizingiti cha ndoto kwa mwanamke yeyote mwenye ari na nia. Wasichana wenye wana kazi huko nje wakuze wafanya hii kazi. Sio hii kazi peke yake. Unaweza enda ufanye kazi nyingine, sio kukaa tu hapo ati unagozea unaletewa ama nini. As in hustle ni hustle, na mtu hafai kuchagua kazi. At the end of the day, hata kazi ikiwa aje, pesa ni ile ile. Shughuli za ukarabati wa breki na hata injini zinapokamilika, Wangoi hushika usukani wa lori kukagua ushwari yake na hali ya gari lenyewe. Kwani kabla ya gari kuondoka gereji, sharti liwe tisti kikazi. Ruth Sarmoi. Safi kabisa. Waswahili wanasema wavumao baharini ni papa na nyangumi, lakini wengine wamo pia na ni wanawake katika sekta hizi za ufundi na teknolojia. Tuwavulia kofia, viatu, soksi na kila kitu ili kuwakongowea wanawake. Na ndio maana leo nafasi na jukwaa hili ni kwao. Tukuuliza mitandaoni, ewe mtazamaji wetu, je, unahisi ni kipi kifanywe ili kupanua nafasi ya ufundi na teknolojia kwa wanawake? Sema nasi, je, unahisi ni kipi kinafaa kufanywa, iwe ni katika sekta binafsi, katika serikali, wanawake wenyewe wafanye nini ili nafasi katika teknolojia na ufundi zipanuke kwa wanawake? @Matambo @NTV Kenya. NTV Sasa ndo alama yetu ya reli. Tayari ashafika Daniel Kalia ambaye ni mtaalam wa masuala ya uwekezaji na uchumi. Roda Ireri, mwenyekiti wa muungano wa wanawake na ufundi, pia yuko studioni. Roda, karibu sana. Daniel, asante sana kwa kufika. Asante. Pindi tuanze nawe Roda. Nilikuwa nikichimba na kuangalia safari yako tangu uanze hadi ukaamua kuanzisha muungano huu ambao ni wa kipekee nchini Kenya, na tutasema hongera kwa kuwakumbuka wanawake. Ulianzaanzaje wewe mwenyewe mpaka kukubalika labda na jamii? Maana najua kitambo hizi kazi hazingeruhusiwa. Katika umri wako labda uko nyuma ilikuwa ni mbaya zaidi kuliko sasa. Ilikuwaje mpaka ukajipata hapo ulipo? Okay, kwa kusema ukweli ni kama hii kitu ilikuwa ndani yangu hata kabla nimezaliwa. Kwa sababu nikiwa primary nilikuwa napenda sana kukaa na vijana. Natengeneza sana tule tutorials vijana utengeneza. Na ilikuwa pia napenda sana kusikiza magari zikiguruma, pikipiki zikiguruma, naenda chini naangalia what is this noise. So ilikuwa ndani yangu lakini sikuwa najua. Ndio. Naam. So ulijua ukiwa umri gani? Je, ilitoka ndani yako ama ilisalia ndani yako? Hapana, ilitoka. Ilitoka kwa sababu vile nilimaliza my primary education nilikuwa admitted in Nakuru High School. Na hiyo shule ilikuwa ya wazungu mbeleni. Na walirudi surrender to Africans after independence. So there was equipment ya easy technical courses, different technical courses, not necessarily automotive ama magari.
kulikuwa na workshop ya mechanical, electrical, kulikuwa na kupiga randa, na nilipiga randa sana. So kufikia hapo ndio nilifeel ninataka kufanya the technical courses, kwa sababu the four streams tulikuwa tunaambiwa tuchague ile stream itafanya technical course. Hiyo ni kutoka kidato cha kwanza hadi cha 4? Form 1 to form 4. Uchague kama mwaka gani huo? That is 1981 is when I joined Nakuru High School. So wale walikuwa wanafanya technical courses walikuwa wanafanya pia science subjects. But wale kuna class moja tu, stream moja ilikuwa inafanya other subjects zenye hazikuwa zinahusika na technical courses. So me I chose automotive. Na nikaendelea nayo, though at first for the first 3 years tulifanya all the technical courses. Then ukifika towards the end tuliselect ni course gani tutafanya. Naam. Kila mtu aselect ili anaenda sasa kufanya form 4. So nika-select automotive. Because I was enjoying that. Kutengeneza magari na kuona makelele na mitambo. Naam, nikikusukuma mbele kidogo, najua baada ya hapo ulikuja sasa ukazama paka umefanya kazi kampuni mbalimbali. Mmoja nafikiri ni Simba Call kama sijakosea, kama msimamizi wa gareji yote na karakana. Wazo la kuleta wanawake katika muungano lilikujaje kabla kwenda kwake Daniel? Sasa Lofty niliangalia with after a long time naona wasichana, the flow of girls in the technical courses was snail speed. So nikasema before I leave this job, what can I do for our country and for our girls? Nikafikiria na nikaona if only I could start an organization ile kwamba sisi tutazunguka the whole country tukiongea na wasichana, tukiongeleza wa parents kwa machurches, kwa shule, tuambie hii kasi si mbaya, ni kasi yenye inalipa. Na inalipa Lofty, inalipa. Wewe imekulipa? Inalipa. Hapo umesisitiza sana Roda hapo kwa kulipa. Inalipa. So ndio, na kuna wanawake wengine sasa nji yangu walikuwa wamekuja hiyo the same college nilienda ya DTW. So tukakutana, tukaongea na tukaona kwa kweli let us help these girls. Ukienda in the villages, msichana anakuona anakuambia mam nitafutie kasi. Kasi utamtolea wapi? Amesikia kasi hapa na ile. Na muungano wenu sasa kuna wanawake wangapi ambao umewafikia? Tunaelekea 14 women. Na shule umefikia ngapi kuambia wewe mtoto msichana wa kike ukimaliza kidato cha 4 ingia hapa technical? Tumetembea kama 30 schools. And you'll be shocked when you look at their faces, the way they behave when we put on our overalls. They open their mouths, their eyes, and they cannot believe that we are making. Shikilia hapo tutakuwa tunarudi kwako tupate sasa uhondo zaidi wa iwapo ndo umeachia hapo shule 30 ama bado unaendelea. Lakini Daniel, tukija kwako pengine Roda ameelezea na hatujui ndani zaidi, maana amesema pato lipo, lakini je, unaona wanawake ambao wamejaribu, maana tumeona wengi wanajaribu kuwa mekaniki, wanajaribu kuwa seremala, lakini inaishia pahali tu, sijui ni nguvu zile za kike zinazidi za nyumbani ama wanakosea wapi kuingiza ujuzi wa uchumi na uwekezaji ili wasonge zaidi mbele, wafanyeje? Hiyo swali ni swali sio rahisi sana kujibu, lakini tukiangalia vile mambo hukuwa katika hata hii society yetu kama Kenya. Siwezi sema ati ni kwa sababu ile nguvu ya kike ati imeisha. Ni kwanza nafikiri kuna shida kadhaa ambayo tunafaa kutatua tukiendelea. Ya kwanza inakuanga ile naweza ita perception ambayo watu wako nayo. Mtu ambaye ako na gari akipeleka gari kwenye garage alafu apate kuna mechanic pale, mwanaume na wa kike, kuna ile bias inaweza fanya mtu labda achague mwanaume badala ya kuchagua mwanamke ashughulikie gari yake. Na haimaanishi ati mwanamke hajui kazi yake. Wanafikiria pengine mwanamke hajui skurubu iko wapi, nati iko wapi. Kwa sababu hatujazoea. Sasa ni kitu ambayo hatujazoea kuona. Tulipolelewa hatukuwa tunaona wanawake wengi kwenye garage. Na vile Roda alivyosema hatujazoea kuona wanawake wakiwa kwenye overall. Kwa hivyo mtazamo, hiyo mtazamo ambao watu wako nayo. Shikilia hapo kwenye mtazamo. Kuna binti hapa anatupa mtazamo tofauti, amevali surupwenye lake, ameshika skurubu zake, nati
mabati na kadhalika. Hebu tujiunge naye moja kwa moja pale, sijui anachomelea nini leo. Frida, uko wapi? Naona umeacha wanahabari, umeamua kuwa mwanamke fundi. Tuambie kunani kule, uko wapi kwanza? Unajua Lofty, wanasema kwamba mwanamke ni nguo, mwanaume ni kazi, lakini hapa mambo ni tofauti. Mimi nishapiga sare zangu, niko wera. Na kama unavyoona nilikuwa nimevalishwa miwani hapa kwa sababu nachomelea chuma kadha wa kadha. Lakini Lofty, hii leo nimekita kambi katika eneo hili la Huruma. Hapa kuna mwanadada fulani ambaye anatambulika kama Maureen. Maureen amefanya hii kazi kwa miaka 7, kuchomelea vyuma. Maureen, kidogo njoo zungumze nami, naona ashabebana na vyuma vyake. Simama hapa tu zungumze nasi. Karibu tu, karibia hapa. Naam, Maureen. Yes. Shikilia kwanza hii kwa sababu kidogo isije kanipatia. Inafaa kuwekelewa hapo. Oh, inafaa kuwekelewa hapo juu. Hapo in case of anything. Unajua ikianguka inaweza ikakuchoma. Yes. Yeah. Vaa barakoa yako vizuri, alafu sasa utujuze mengi kabisa. Hii kazi umeifanya kwa miaka 7. Ni kipi ambacho kilikupatia msukumo wa kufanya hii kazi? Hii kazi nilifanya kwa miaka 7. Na reason ya kunifanya nifanye hii kazi ni life Nilimaliza shule, hakuna kazi. So nikatembea katika hali ya kutembea. Unajua shida ni mwalimu. Ndio ikanifunza, ikanifikisha wapi? Hapa nikaanza pole, dirisha 2 nauza alafu nikarudisha, na ndio mimi niko hapa. Maureen, haukuogopa kwa sababu hii ni kazi ambayo sana inafanywa na wanaume, lakini ukaona wewe mwanamke utajitosa hapa ndani? Hukuogopa kwamba wanaume labda watakufukuza? Wakwambia achana na kazi yetu. Well, unajua ikifika mahali unasema I have to do this. Si ndio? So kama mwanamke nikasema nitatoa vitu zote zenye watu wanasema kuhusu mwanamke, na mimi niamue kufanya kazi hii yenye wanaume ndio wanafanya. Naam. Na ndio maana nikaamua na nikajitosa kwa hii uwanja na nikaamua kufanya hii kazi kwa roho moja. Na ni dream yangu kufanya hii kazi big yangu. Na imekusaidia vipi labda kufanya hii kazi? Umetengeneza gates za kina nani huko? Kwa sababu hata hapa naona ofisi ya serikali, sijui kama ni wewe ambao umetengeneza zile milango. Nilipata chance ya kutengeneza partly. Naweza sema nilipata chance ya kutengeneza partly some of that work. Na zingine mingi kwa mashule na itangwa kutengeneza. Naam. Na sasa ni dream yangu kufanya hii kazi zaidi na zaidi. Yes. Naam. Haya, Maureen, hapa kuna vyuma, kuna moto. Labda ni changamoto gani ambazo wewe kama mwanamke umepitia katika hii kazi? Kwa sababu si kazi rahisi. Si rahisi. Si rahisi. Hapa hivi inabidi unajikaza. Changamoto ziko. Like wakati unapata stima imetokana, unajua inabidi utatafutana na wanaume. But inabidi tuongeane nao vizuri, tunaelewana na kazi, lakini nachapa kabisa. Kama ni kuunganisha vyuma mwenyewe najua sasa hii. Kwa sasa niko na experience ya kutosha. Utakuwa unatuonyesha kwa muda ambao si mrefu kwa sababu gate ya Lofty Matambo juzi iligongwa. Sasa mimi nataka umtengenezee gate nzuri kabisa, lakini kabla kujamtengenezea, je, umetengenezea watu mashuhuri ama ungetarajia kutengenezea mtu yote mashuhuri? Dream yangu kuu. Dream yangu kuu ni kutengenezea Hustler Ruto. Nikipata nafasi. Ila wakati alikuwa analalamika security, bwana ningemtengenezea gate ingine. Naomba tu hiyo chance tu nipate kumtengenezea. Kwa hivyo ukimtengenezea gate yeye na wengine wote, ya wengine wengi, lakini sana yeye nipate nafasi. Haya, dream yangu kubwa hiyo. Inama kidogo tuchomelee kidogo, lakini pia hebu tueleze uko na lipi la kuambia kina mama ambao wamejitosa katika hizi kazi ambazo zinaonekana ni kama ni kazi za wanaume? Akina mama naweza nikawaambia hivi, hakuna kazi ngumu. Naam. Life ni vile utaiweka. Ukiamua sasa hii juu hakuna ulie kwa nyumba ulale. Naam. Nani atakuletea? Hakuna haja ya kushinda ukilia hakuna pesa. Kazi yote ile, iwe ni hii ya chuma, iwe hata ya kusukuma mkokoteni. Mimi hata nikipata mkokoteni nasukuma tu. Nasukumanga. Unasukuma tu na unafanya bora upate chakula. Na Waswahili wanasema palipo patamu ndo huishia hapo hapo, hata chakula kitamu kipikwi kingi. Lakini tutarudi kwao tuone namna gani, manake Frida lazima atachomelea ile dirisha langu ambalo amesema ninatengenezewa pale. Na ni Maureen huyo akiwa mtaa Huruma kuelezea tu namna gani alijitosa katika kazi hii ya kuchoma vyuma na uhunzi kwa ujumla, na ufundi vile vile, ili kujaribu kuingia katika sekta hii ambayo imetajwa na wengi kama ya wanaume. Lakini Daniel, nimekukatiza kidogo. Kuna kitu amezungumza hapa Maureen,
fulani ambao kimenigusa sana, kwamba kuna wakati kitu kikifanyika, kwa mfano moto, umeme upotee, atawatafuta wanaume, hata kama anasema mimi nimejisimamia mwenyewe. Hapo tunajifunza nini uhusiano kati ya wanaume na wanawake katika kuwasaidia labda kwenye hizi lingo? Hapo tunajifunza, tuwaona tu bado ile kile kitu ambacho nilikuwa naongelea, ile mtazamo ambao tunao kati ya wanaume na wanawake katika hiyo sekta. Kunaona kukiwa na shida fulani tunataka kukimbilia area ambayo tumezoea ikiwa kitu ambayo inahitaji nguvu ama kitu kama hiyo. Je, inaonyesha kwamba wanawake hawajiamini kama alivyosema, pengine wangejifunza wenyewe kila kitu, paka labda kuregesha umeme ukipotea, kukiwa na moto, wajifunze wenyewe, ama ni sawa kuwategemea wanaume katika ile njia? Wanaweza jifunza wenyewe, lakini pia wanafaa kuweza kusaidiwa kufunzwa pia kwa urahisi. Kwa wale watu ambao wako na hizi opportunities, isikuwa unaenda tu kutafuta mwanaume peke yake ili uweze kumfunza. Wanawake wakiweza kufunzwa pia wao wataweza kufunza wengine, na hivyo ndio wataweza kuitana na kuwa wengi katika industry. Naam. Na tutakuja kwako tueleze kwa sasa uwekezaji, labda wafanyeje zaidi ili kuwekeza, maana kuna masuala ya mtaji, kuna masuala labda ya kufanya utafiti na kadhalika. Si kuingia tu na kufanya, pengine anaweza panua vipi, anasema anatamani kumtengenezea hasla, anaweza kufikia vipi watu ambao ni soko pana kama anavyotamani katika uhalisia wa mambo sasa. Lakini Roda, kumetokezea swala la mwanaume hapa kusaidia wanawake. Ni changamoto gani ambazo ulipitia wewe, labda kutoka chuoni mpaka kuanza kazi, unapotangamana na wanaume? Okay, kulikuwa na mashinda nikisoma kwamba I couldn't reach zile 5 zimewekwa. So nilihave kutafuta nitengenezewe stand nipande, lakini ulikuwa mfupi. Nilikuwa mfupi. Alafu saa nyingine unakuta ile chuma unaambiwa uinue ukakate. Ni mzito sana. Kwangu mimi nilikuwa the first lady in DTDubi. So I didn't have a lady to support me. I had to work with the men who were there. My classmates, yes. And I think it is all right for a lady to ask for help from ama assistance from a man, because hata Mungu alituumba tukiwa wangapi? Wawili. Na akasema tusaidiane. So what is the problem? Kwa hivyo hakuna shida. Iko sawa kabisa. Changamoto zingine ambazo umepitia, najua sijui kama una familia, mume, watoto, lakini pengine kama ipo familia, ilikuwaje vigumu kwa mwanamke fundi kukubalika labda na mume wake, mchumba wake? Je, kuna wengine walikukataa kwa sababu ya hiyo hali? Sasa wakati ule mchumba wangu alikuwa ananinyemelea, niseme hivyo. Kulikuwa na matatizo kwa watu around, but yeye alikuwa serious. Matatizo yalikuwa gani? Like utaoa mwanamke anaenda kuvaa overall, analala chini na wanaume, huyu si bibi mzuri, atakuwa malaya. You know, those days we could be told those things in the eye. Yeah. Then but yeye alikuwa anajua mimi ni mechanic, because mara ya kwanza nilimwambia, do you know I'm in college ya mechanics in DTDubi? Akaniambia najua. Nikamwambia, so at the end of this I'll become a mechanic. Najua. So mimi nikasema ni sawa. Kama ule ananitaka anajua na ananitaka bado. Naenda na yeye. Lakini sikujali. Ukafa na yeye. Kabisa. Mpaka wa leo. Mpaka wa leo. Matatizo mengine tutakuwa tunayazungumzia pale kazini, maana najua kuna wakati ulisimamia kikosi cha zaidi ya karibia wanaume 100 wakiwa chini yako, ukiwa unawasimamia. Tunataka kuona kama kuna changamoto gani, labda heshima tunakupa kiasi gani si kama wanaume. Lakini kwako Daniel, swala la kuwekeza kwa mapana kwa wanawake, wajifunze vipi, wafanye vipi, wafate michakato gani ili kwamba isiwe biashara ndogo tu kama tumemwona ule binti, lakini aipanueje? Nafikiri kama kuna kitu moja ambao akina mama na wanawake wamefanya vyema katika hii society yetu ya Kenya ni ile area ya uwekezaji. Ukipata zile cooperatives ambazo wameungana pamoja na kusaidiana na kuendeleza biashara zao, ni kitu ambao wanafanya vizuri sana. Sasa kwa hiyo area ya uwekezaji, kitu moja ambao wanaweza fanya tu ni kushikana mkono, kama vile Roda anavyofanya. Kushikana mkono wakiwa wengi, mnaweza kusaidia na hata kupata wateja, hiyo kupeana referrals, mtu anaweza kuja na hivyo ndio mnaweza kuongezana katika biashara. So kuna uwekezaji kwa ile hali ya kukuja pamoja, kusaidiana pamoja, kuweka kama ni pesa ama fedha pamoja ili kuweza kuexpand na kufanya biashara iwe pana. Na pia kuna ile kukuja pamoja ili kuweza
kusaidiana kupata opportunities na kupata wateja. Alafu pia vile Roda alivyosema, kama vile yeye alikuwa shuleni akianza, kuna zile vitu ambayo labda ilikuwa ngumu kuinua kama mwanamke. Lakini sasa tumeona vile teknolojia inavyoingia, kuna mashine ambazo zinakuja zinasaidia kufanya ile injini, inaweza kubeba vyuma vikubwa vinabebwa tu kutumia mashine kabisa. So hata wakikuja pamoja na waungane, wanaweza anzisha partnerships na makampuni na wanunue vifaa kama hivyo, na ili wawe na biashara ambazo ni kubwa na zinaweza pata wateja ambao wanataka. Katika siku za hivi karibuni tumesikia sana msukumo wa serikali kuanzisha hazina nyingi zimekuwa za vijana. Wanawake pia kuna wakati walikuwa wamewekewa hazina yao, lakini sijui kwa nini zimefifia. Maana yake ni pesa kwa vijana, mashindano kwa vijana ya uwekezaji na ubunifu. Wanawake wanaanza kusahaulika ama namna gani, Daniel? Nafikiri tu ni ile elimu ambayo watu wako na, kwa sababu kawaida inakuanga vijana na akina mama hukuwa pamoja mara nyingi. So kwa hivyo ni kama tu ile naweza sema ile message ambayo iko kule nje imekuanga hiyo message imeenezewa kwa vijana sana, lakini pia akina mama wako na hizi opportunities pia nao. Naam. Nafahamishwa kwamba lango liko tayari kule Huruma Frida mwaka amelimalizia, lakini kwa sababu bado linapakwa rangi, na najua mimi napenda rangi ya waridi na zambarau zichanganywe, nitakuwa nachukua pumziko kidogo wachanganye hizo rangi na morini, alafu nikirudi tuangalie wamefikia wapi. Mtazamaji, usiende mbali, endelea kusema nasi mtandaoni, jumbe zako, maoni yako, tutakuwa tunazungumza na kuiangazia zaidi kwenye NTV Sasa. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Did you know at Ruiru Mabati Factory, we offer free delivery within the same day? Did you know at Ruiru Mabati Factory, you can open an account and lipa pole pole at your convenience? Did you know at Ruiru Mabati Factory, you can get customized sizes according to your roof plan to avoid wastage? Call us now on 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We've learned to savor the moments that were always there. And they never tasted this good. Absa congratulates Ferdinand Omanyala on breaking the 100 meters African record at the Absa Kipkeino Classic. Stand a chance to win 1 million Kenya shillings monthly grand prize by depositing into your personal or business account. 10 lucky winners will get to double their deposit of up to 100,000 Kenya shillings. The more you deposit, the higher your chances of winning. That's Africanacity. That's Absa. It's been an exciting 1 year of daring abroad on NTV. We've taken you to various parts of the world. Greetings from Seychelles once again. It's a very beautiful island. Greetings from Goma City in eastern part of DRC now. Washington, D.C. Karibu to our new restaurant, The Consulate. Karibu Tanzania. South Sudan. Be sure to join us from this Saturday, that is 2nd October, as we roll into the new season. The pace, the focus, the sweat, the passion, the reward. It's his day, his race, his London Marathon. The London Marathon, 3rd October, live and free on NTV.
AMRC's objectives are aligned with the government's affordable housing pillar of the Big Four agenda. Visit any of the participating financial institutions today and start your home ownership journey. Kenya Mortgage Refinance Company, unlocking liquidity for affordable housing. Safi kabisa, unaendelea kutazama NTV Sasa, na leo ni siku ya kina mama, teknolojia na ufundi, na ndio maana tumekuuliza iwapo unaona ni kipi kifanywe ili kupanua nafasi za teknolojia na ufundi kwa kina mama. Aslofti Matambo at NTV Kenya, nasoma jumbe zako. Na Banja Oliver anasema hello kaka Lofty, drop me nobody by Mavo Culture. Jameni, sijui naona nazungumza kama DJ ama namna gani, lakini ujumbe mwacha hizi zingine. Asante sana Mutoga Newton, anasema natazama kipindi kizuri sana, shukran, tutakuwa nazisoma zaidi. Lakini nafahamishwa kwamba lango liko tayari. Arnold, mwelekezi wangu, lango naambua bado la pakwa rangi. Haya, acha turudi hapa studioni. Roda, naona umeingia kwenye chondo chako na kututolea vifaa. Hizi ni spana mbalimbali. Pengine mtazamaji anafikiria labda unazungumza tu ni hekaya za Abunuwasi, lakini huelewi haya mambo. Hebu tueleze vifaa vinatumika wapi, kivipi, kabla kwenda kwa Daniel kutupa utaalamu wa kutafuta biashara. Hapa tuko na tester lamp. Saa ingine gari yako inapoteza moto, unataka tutafute moto imepotelea wapi. Tunatumia hii kifaa inaitwa tester lamp. Tester lamp. Pale ukiweka kwa live na earth unakuta hii moto inaonyesha ndani ya hii tester lamp. Unajua kama hionyeshi hapo kuna shinda. Hata fuses you check tu kwa connections zake hivyo. Ndio. Hii nayo unaweza kama unafanya anything like kupull. Unaona wires. Ama unataka kukata, ndio you solder ushikanishe, unatumia hii. Unaweza kata, pia inakata. Haya, hii ni screwdriver na ni magnetic. In case your screws fall down, unaweza ivikia tu mchangani pale, hata utafute tu hapo na inajileta yenyewe. Inajileta. So hizi ni spanners tu za kufungua. There are spanners zile both sides zimefanana, na kuna spanners zile asifanani kama hii. Kama hiyo ni nambari ngapi hiyo? Sasa hii ni namba 13. Both sides. Kuna zile nuts huwezi fungua na pande hii ya nini spanner. You can only tumia pande hii. So they are made hiyo pande ambayo iko na shimo katikati. Unatumia hii. Kuna zile nazo zinatumia ile iko na huku namna hii, imebend. Haziwezi tumika kwa hii. So unafungua kwa mfano kama nati iko ndani. Na iko mahali unahitaji kuingia kidogo. Unatumia hii. Ndio. So sasa ni nambari ngapi ama inaitwaje jina lake hii? Hii ni unasema tu spanner number. Si tunaambianaga leta spanner number 13. Leta 10 kulingana na ile na bolt unaona pale. Tunazijua, ukiangalia unajua hii bolt ni namba gani, ukiangalia unajua hii ni nut gani. Ndio. Sasa hii nayo ni extension, short extension. Kuna pale utahitaji kufikia bolt ama nut iko mbali sana. Kama kwenye injini labda. Na other places. Sasa unatumia hii. Unatumia hii pale. Kama iko chini pale kuna mwaga oil sasa hapo. Hapana, wewe mwagi na hii loft wewe ni nini? Si ndo unanifunza Roda? Hii nimekuambia ni ya kufungua tu nut ama bolt. But not for ile ya kumwaga oil ni ipi? Maana ninajua tu kumwaga oil. Unaingiza somewhere pale kwa drain plug ya sump. Unafungua. You can also use this anyway. You do this. Chini ya sump pale. Unapajua? Napajua. Okay. Kumbe ni mechanic. So unafungua. Na kuna ingine inaitagwa ratchet. Hiyo ni quick work. Ratchet. Inakaje? Hiyo nayo atunge beba zote hapo. Naam. All these are spanners. Kwa hivyo mambo ndo hayo. Hapa ndio karamu yangu iko. Nikifika pale kwa ofisi yangu ile ni garage, natumia hizi karamu. Na beba handbag yangu ndio hii.
ndio inanibebea hizi kalamu zangu. Hiyo handbag huogopi kuibeba popote? Hapana. Niogope kwa nini? Wewe unaogopa kubeba ile briefcase yako na laptop na microphone? Why should I fear? That is my job. I love it. Au sio? Utakuwa unatujuza, maana unasema kuna kipato sana. Kuna mtazamaji mwanamke pale nje anataka kujua hiki kipato, kwa mfano kwa mwezi nikifungua garaji yangu mimi kama mwanamke nitatengeneza hela kiasi gani? Lakini Daniel, tumeonyeshwa hivi vitu vyote hapa. Unaona kina Roda na wanawake wengine wanafaa kujinasibisha, kujiweka katika ukuruba na mashirika yapi, kampuni zipi, idara zipi, wizara zipi serikalini, ili labda kuingia katika makubaliano, mikataba, ili kuwawezesha kupanuka zaidi? Wale akina mama ambao kuna mabiashara zao wanaweza angalia, kama tukiangalia kwenye serikali kuna hii Women Enterprise Fund ambayo ilitengenezwa ili iweze kushughulikia biashara ambazo zinaongozwa na akina mama na ambazo zimepatia kazi ya akina mama. Ikiwa unahitaji fedha, unaweza angalia pale na uweze kuapply na wanaweza kupatia fedha ya kuongeza biashara. Hiyo ni area moja. Lakini shida ambayo tunakuanga nayo Kenya hii ni hizi organizations za serikali saa zingine kupata hiyo pesa vile inavyofaa haziingiani. Pia tumeona mabenki sasa wakiwa wamepartner. Tunaona benki kama Equity walipartner na United Nations Development Program, wakaanzisha kuna program inaitwa Fanikisha ambayo pia huegemea kwa kina mama. So ukienda kwa benki kama Equity unapata wako na facilities ambazo zinasaidia kina mama specifically. Na pia mabenki zingine kama kina cooperative na mabenki mengi, hizi benki kuu ziukuwa na facilities za kina mama. Lakini kitu moja ambacho ningependa kusema ni kuwa shida hukuanga kupata pesa kutoka kwenye mabenki, lakini shida hukuanga ni kwa sababu zile records hazikuangi zimewekwa vizuri. Kwa sababu benki ndio ikupe pesa, inataka kuona umekuwa kila mwezi unapata shilingi ngapi, unapata shilingi ngapi kwa siku, kwa wiki, ili waweze kujua huyu tukimpatia fedha ataweza kulipa ngapi. Kwa hivyo rekodi muhimu. Hizo rekodi ni muhimu. So unapolipwa, mteja akikuja umemfanyisha kazi, ni vyema kujaribu kuunganisha mahali pesa inaenda na benki. Kama ni M-Pesa watasema hatujui hiyo pesa inaenda wapi, lakini kama inapitia benki, hapo ndio sasa inakuwa rahisi. So kufungua bank account, kisha ndio baada ya miezi 6 ukienda kwenye benki wanasema haya, hivi ndio tunaona fedha inaingia. Kama unataka kuongeza biashara tunaweza kupatia fedha inatoshana hivi. Safi kabisa. Tutakuja kwako pia Rodo, tuambie iwapo mmeanza kufanya kazi na haya mashirika ama bado mnasubiri. Lakini swala la kuweka akiba na kuweka rekodi, vile vile hata kina mama ambao hawako katika hii sekta wanafaa kulifanya. Ndio maana nataka tuelekee moja kwa moja hadi Taita Taveta ambapo Billy Otieno anazungumza na kina mama sokoni. Labda nawauliza ni kwa nini hawajaingia katika sekta hii ya kina Roda, wameamua kuuza mboga, matunda, tikiti maji, parachichi, karakara na kadhalika, baadhi ya matunda tu. Billy, naam, tutakuwa tunaelekea kwake Billy muda si mrefu, lakini Roda alivyozungumza Daniel, je, kuna baadhi ya mashirika mnafanya kazi nao pamoja, wizara ya katika serikali na kadhalika ambazo zinawasaidia, ama bado mnafikia kufika pale? Kwa kusema ukweli, tumejaribu some ministries lakini hatujafika hapo, hatujapata any help. Tumeenda kwa WEF, Women Fund. Sasa Rofty, a workshop you need heavy equipment today for us to go together na hizi workshops zingine. You'll need machine za kulift engines, you'll need machine ya kulift gari. So you don't need 100,000. You need good money. Millions to set up the workshop, and you also need a ground where when you set up that workshop you are sure when you leave that car, your customer hapo, the car is safe. Usalama. Na pia workshop ile msichana anaweza kuja kama ako expectant maybe 2 months. Anaweza change engine oil. Unaona, because ata lift. Yani mahali kuko comfortable. Na hiyo patikana kwa 100,000. Kwa hivyo unasema viwango ambavyo vinatolewa kwa hii fedha ya hazina kina mama ni kidogo sana? For us it's very little. Mlipoenda mliambiwa mnaweza kufanikiwa kupata pesa ngapi? Sasa niliuliza
na tukaambiwa at first we start with 100,000. Kwako hilo ni kama tone baharini. Is my tools. Is my tools. Hiki kibeti chako peke yake? Hiki kibeti yangu tu peke yake inabeba tu peke yake. 100,000 Aisha. I need millions and millions. So if I can know any other that can support us, really we are in need of partners to help us get a workshop, a decent one, well equipped. And also remember, our girls, they don't have that hard skin like we do, because sisi tulianza mapema na tulipata handship. Sasa hii wako sawa, serikali kwa hapa. Now tunataka mahali msichana akikuja kwa comfortable. Pale tu. Hebu shikilia hapo Roda kidogo, naambiwa Billy yako tayari kule Taita Taveta. Billy, naja kwako tujuze labda wanawake pale sokoni wanasemaje, mbona wanaogopa kazi za ufundi? Shukran kabisa Lofty, na niko hapa katika soko la markiti hapa kaunti ya Taita Taveta ambalo lipo katika eneo bunge la Voi, na ni kwamba shughuli ama masuala ya teknolojia ni masuala ambayo wanawake, labda mama kama unasafiri zungumza naye kidogo masuala haya. Tasongea kidogo, karibu tuzungumze tafadhali nakuomba. Lofty, kama ninavyosema ni kwamba swala la teknolojia limekuwa swala ambalo wanawake wengi hawajaweza kujitosa ndani, na nimekuja katika soko hili la markiti ili niweze kuelewa kwa kina ni vipi wanawake wanalichukulia ile swala la teknolojia. Nazungumza na mwanamke huyu, labda mama kama unaweza songa karibu, kuelezea kwa majina unaitwa nani na hisia yako kuhusiana na swala la teknolojia. Wanawake wengi wako katika wanawake wengi wanaonekana hawajakuwa katika mfumo wa teknolojia, na wengi kama wewe hivi kwa sasa uko hapa sokoni unaangalia bidhaa kama chakula na nini, unaona vipi imekuwa, kwa nini wanawake wengi hawako katika swala la teknolojia? Majina ni Ufundi Nyambo, mimi ni mwanasoko hapa. Lakini kwa ujumla teknolojia mama wengi hawajaifikia vizuri, lakini teknolojia naona inaweza saidia wengine sana. Maana kazi hizi tunadharau, lakini zinatupatia mapato mazuri, na wengi wanadharau, lakini sisi tunapata faida. Kwa hivyo ningeomba tu, ukiwa popote pale, kama huna kazi unafanya, jiunge na wenzako ili na wewe uweze kupata kitu. Serikali inaweza kuweka kipaumbele katika masomo ya teknolojia na ufundi. Labda unahisi ukianzia hapo, labda nyinyi kama wazazi inafaa kuweza kuwasukuma wale watoto wenye wasiku labda waweze kuenda katika barabara hiyo ya kupata mafunzo ya kiufundi na teknolojia kuanzia labda sio wadogo. Kabisa, hiyo ni wazo nzuri. Kwanza serikali itunga mkono vijana, hata vijana wa kike, hata wa kiume, wapate mafundisho ili waweze kuanzisha biashara zao wenyewe, na wakipata mafundisho nina hakika watasaidika. Labda Lofty, kwa sababu ya wakati nimeweza kumsikia mama huyu akizungumzia, akisisitiza labda swala la wanawake katika ufundi linafaa kuanzia pale wakiwa mashinani, wakiwa pale kuanzia shule, na tukiangalia hata mfumo wa shule ambao umeweza kugeuzwa, mfumo wa masomo ambao umegeuzwa hivi punde, ni kwamba inaweza kuchangia hayo yote, na ni hayo tu nitakuwa napata ni hisia yake mama, umeweza kusikia, na ni hayo tu nitakuwa niko nayo kwa sasa. Tutakuwa tukijumuika nanyi baadaye. Kwako studio. Taveta, kunradhi mtazamaji kwa mgando kidogo wa picha zile, lakini si umepata ujumbe ni kwamba wanawake wanasema bado hawajaingia sana katika teknolojia, labda sababu ya fedha ama kutojua kinachoendelea, nafasi zilizopo, lakini Roda anawatoa taka masikioni hapa siku ya leo. Daniel, umesikia kilio cha Roda kwamba zile hela, umetaja baadhi ya mashirika na anasema washakwenda lakini hela kidogo sana. Ushauri wako kwa hizi asasi, hizi taasisi na haya mashirika ni upi kusaidia kina mama? Kuna yale mashirika kama hizi haya ya serikali, kama hiyo Women Enterprise Fund ambayo
imeanzishwa na serikali, tumeona shirika kama huo ile amount wanaweza kupeana ni kidogo sana. Sasa inaonekana kitu kama Women Enterprise Fund huo anafadhalisha yale mabiashara ambayo tu yanaanza tu, lakini yale biashara ambazo yamekuwa kwa miaka kadhaa, biashara kama hizo sasa wanaweza kujaribu kuanzisha uhusiano na mabenki sana sana, ili kwa sababu mabenki wako na hiyo uwezo ya kupeana yale pesa ambayo wanahitaji kile kiwango. Ile kiwango. Naam. Roda, labda tukimalizia, ajenda yako ya miaka 3-5 ijayo ni ipi, na shirika lako hili, muungano wako Wanawake Ufundi nchini Kenya? Tuna intend ku sensitize this issue because wasichana wanaogopa hizi kazi, technical courses. As you can see, there are not many. Sisi ile tunataka sana kufanya ni kuzunguka the whole country. Tupate ruhusa tuzunguke hizi shule tuseme, because inakuwa ngumu kuingia kwa shule kama una permission from the Ministry of Education. Na pia hiyo workshop, tunahitaji a workshop. Unajua vizuri hata constitution yetu inasema lazima mwanamke awe na mahali ya kunyonyeshea mtoto. Ndio? Hawezi peleka mtoto, huwezi toka kazini mbali uende ukanyonyeshe nyumbani. Tunataka workshop decent, pali utaweza nyonyesha mtoto, pali utaweza badilishia mtoto, na hiyo that is our vision, because we want to train these girls and employ them. And if we don't employ them, we will be able to send them to other institutions za magari, zile tunajuana nazo, kuna zile tunajua za kuchomelea, pia welding we do, because aka is welded. Na ujue as we talk, tuko na wasichana tume empower already. They are being trained by a community based organization in Kayore. Inaitwa Sasa Plus Kenya. Under the leadership of Ronald. Mechanics wa pikipiki. Tuliingilia pikipiki kwa sababu tuliona this industry inakuja very fast. Na ni vizuri tushike wasichana kwanza wafanye hiyo, waone utamu wa fedha ya kasi ya mkono. Roda, hapo kwa fedha umepataja vizuri sana. Kwa hivyo katika mtu akiwa na gareji yake anaweza tengeza kama shilingi ngapi kwa mwezi hivi? Per month. Per month. Okay, it depend na flow ya magari. Right now the flow is not very good because of the pandemic. But previously, even a week you can make 100,000. So how many weeks are there in a wiki 4? 4. 500,000. Sasa tunataka hata hao wenyewe jameni bwana, wasichana ingieni katika hizi kazi bwana. Kumbe pesa iko hapa na kina Roda na nyinyi mnasuasua tu pale. Watuletee magari hizi kubwa kubwa tuwatengenezee, waone wamama wanaweza. Asante. Ndio Asura tuletee yake uone. Nitamwambia. Shukrani sana mwelekezi wangu. Arnold anasema tumalizie hapo na mlango wangu haujafika. Sijui imekuaje Frida kule Huruma, lakini nasema asante sana kwa wote waliofanikisha mpango mzima siku ya leo wa NTV Sasa. Daniel Kalia, huyu ni mtaalamu wa uwekezaji na uchumi. Asante Roda Ireri, mwenyekiti wa muungano wa Wanawake Ufundi nchini Kenya WTFAK, kwa kufika vile vile. Mimi naitwa Lofty Matambo na kutakia mchana mwema, lakini salia papo hapo maana habari kwa lugha ya Kimombo zinakujia saa 7 ndani ya NTV. Usiende mbali, endelea kutazama.